mwishoni wa masomo yote njoo kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, tafadhali angalia hadi mwisho. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama Afya Hosi Salofo. Pia Facebook group tutapata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu tuangalie mishono mizuri, classic kabisa ya vitambaa ya kupendeza inayovutia. Magauni mapana ya kupendeza, bwanga, palazo za kuvutia kabisa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Angalia hadi mwisho, share na wengine waweze kuona, like video hii, enjoy.